Mazema, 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 Mazema. Unastahili kuabudiwa, unastahili. Esther chapter number 6. Esther sita. I'm going to try and move as fast as I can. Yeah, okay. Please put it up for me. Esther chapter number 6. Esther sita. I'm going to read from verse 1 to 3. Itasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. I started yesterday talking about it. Nilianza kuizungumzia jana. And I want to build from it. Na nataka niendelee kujenga kutoka kwenye hiyo. It's time of transformation and shifting. Katika majira haya kutengenezwa na kuhamishwa. And anytime we're going to talk about transformation and shifting. Mara nyingi tutazungumzia kutengenezwa na kuhamishwa. There are certain things we have to observe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tuviangalie. Because transformation does not just happen. Kwa sababu kutengenezwa hakutokei tu. You have to be intentional about it. Ni lazima ukusudie. And God does want to transform us. Na Mungu anataka kututengeneza. And God does want to shift us. Na Mungu anataka kutuhamisha. To move us to a place. Ili kutupeleka mahali. Are we able to put it up on the screen? Esther chapter 6. Esther sita. Otherwise I can read from my Bible. Verse 1 reads, that night the king could not sleep. Ikawa siku ya usiku ule mfame akupata usingizi. That night the king could not sleep. So one was commanded to bring the book of records. Kwa mmoja akaamriwa alete kitabu cha maandiko. Of the chronicles. Ya taarifa. And they were read before the king. Nao yakasomwa mbele ya mfalme. It was found written. Ikaonekana kuwa imeandikwa. That Mordecai had told of Bigthana and Teresh. Kwamba Mordecai aliwachongea Bigthana na Teresh. Two of the king's eunuchs. Wasimamizi wawili wa mfalme. The doorkeepers. Walinzi wa mlango. Who wanted to kill the king. Waliotaka kumtia mkono mfalme au heri. Then the king said. Mfalme akasema. What honor or dignity. Je, ni heshima gani. Has been bestowed on Mordecai for this. Au jaha gani Mordecai aliofanyiziwa kwa ajili ya hayo. Yesterday I started telling you. Jana nilianza kukuambia. That in chapter 1 of Esther, kwamba katika sura ya kwanza ya Esther, the Bible talks of Queen Vashti. Biblia inamzungumzia Malkia Vashti. Who refused to come when the king was calling her. Ambaye alikataa kuja wakati mfalme alimuita. And I said, nikasema, disobedience will cost you everything. Kutokutii kutakugharimu kila kitu. As a child of God, kama mwana wa Mungu, do everything you can. Fanya kila unachokiweza to be obedient. Ili uwe mtii. Do everything you can. Fanya kila unachokiweza to obey the word of God. Ili ulitii neno la Mungu. There is no small obedience. Hakuna utii mdogo. There is no small disobedience. Hakuna kutokutii ambako si kidogo. It's obedience or disobedience. Ni kutokutii ama kutii. You obey or you disobey. Unatii ama hautii. There is no in between. Hakuna katikati. So she refused to come. Kwa yeye alikataa kuja. Then the king was very angry about it. Na mfalme akawa amekasirika sana juu ya hilo. And the king asked the wise men, the counsel that he had. Na mfalme akawauliza wale wazee wa hekima aliyokuwa nao. The king had wise people around him. Mfalme alikuwa na watu wenye hekima waliomzunguka. And that was his counsel. Na wale ndio walikuwa washauri wake. When he needs to make decisions, he will call those people. Alipotaka kufanya maamuzi alikuwa anawaita hao watu. Everybody must have some wise people around you. Kila mtu anahitaji kuwa na watu wenye hekima wakimzunguka. You must have some wise people to walk with you. Unahitaji kuwa na watu wenye hekima wa kutembea pamoja na wewe. Proverbs 13:20 says, he who walks with wise men will be wise. Methali inasema kwamba yeye anayetembea na wenye hekima atakuwa na hekima. The companion of fools will be destroyed. If you are running with the foolish people, you will be destroyed. Unapotembea na watu wajinga basi utaharibika. Never settle for a group of friends. Usikae na kundi la marafiki where you are all the same. Wakati wote mnafanana. Because you will not teach each other anything. Kwa sababu hamtafundishana chochote. Number 2, never settle for a group of friends. Jambo la pili, hutaki kukaa na kundi la watu where you are the wisest. Ambao wewe ndio mwenye hekima. Because you will learn nothing. Kwa sababu hautajifunza kitu. Always have someone wiser than you in your life. Mara zote uwe na mtu mwenye hekima kukuzidi wewe katika maisha yako. So
so that you can grow in life. Because whichever direction you are pulled, that's where you are going. You are either pulled up or you are pulled down. But whichever direction you are pulled, that's where you are going. So the king had wise counsel. They said Queen Vashti must not come anymore. So she was stripped of her queenship. And so they said, you are no more a queen. She lost everything. She lost her position because of disobedience. I said disobedience will cost you everything. Then they said, let a decree be made that let all the young beautiful girls come and let's find a new queen for the king. There was a young girl. He was an orphan. She was an orphan. Alikuwa hana wazazi. Her name was Hadassah. Alikuwa anaitwa Hadassah. Or Esther. Au Esther. She was an orphan. Alikuwa ni yatima. She was raised by her uncle Mordecai. Alikuwa amelelewa na mjomba wake Mordecai. After both her parents died. Baada ya wazazi wake wote kufariki, Mordecai took her in and raised her. The Bible describes Esther as lovely and beautiful. Mordecai said to Esther, when the decree came out that they want a new queen for the king, and they calling for the young girls, Mordecai said to Esther, you also enter into the race. Tangazo lilipotoka, Mordekai akamwambia Esther kwamba na wewe pia ingia katika hilo shindano. You must have in your life a Mordecai. Ni lazima uwe na Mordecai kwenye maisha yako. Someone who will see in you potential and push you to your next level. Mtu ambaye ataona uwezo ndani yako na kukusukuma kuelekea kiwango kingine. I pray to God that God brings you your Mordecai. Na muomba Mungu akuletee Mordecai wako. May you have Mordecai in your life. Na uwe na Mordecai katika maisha yako. Can I hear you shout aloud amen? Naweza kusikia mkisema amen. Can I hear a shout loud amen? Naweza nikasikia amen yenye nguvu. May God give you Mordecai. Na Mungu akupatie Mordecai. Everybody must understand that there's a way you see yourself. Kila mtu lazima aelewe kuna namna unavyojiona mwenyewe. There's a way others see you. Na kuna namna ambapo watu wanakuona. But there's the ultimate way that heaven knows you. Na kuna namna kuu ambayo mbingu inakuona. Mordecai connects heaven. Mordecai alijiungamanisha na mbingu. And pushes you to your next level. Na anakusukuma kuelekea kwenye kiwango chako kingine. Mordecai said to Esther, go in there. Mordecai akamwambia Esther, nenda. In life you do need someone who will push you into your next level. Unahitaji mtu ambaye anakusukuma kuelekea kiwango chako kingine. And so Mordecai, when he said go in there, he said to Esther, but do this, as you enter there, don't reveal who you are, because Esther and Mordecai were Jews, and Ahasuerus, the great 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 grandfather of Mordecai, they were captured. The Jews were captured, and where they were Jews. And Mordecai said, don't reveal who you are yet, because a Jew cannot be the queen to the king. Kwa Mordecai akamwambia Esther, unapokwenda usijifunue kwamba wewe ni nani, kwa sababu yeye wakina Mordecai alikuwa ni Wayahudi na Wayahudi hawakuweza kuwa wa kutawala. So one of the things that are required in your transformation, kwa kitu kimoja ambacho unakihitaji katika kutengeneza kwako, is soak yourself in the presence of the Lord. Ni ujizamishe kwenye uwepo wa Mungu. Soak yourself in the word. Ujizamishe kwenye neno. Bishop said yesterday, it is the word that you take in. Apostle Ndegi said, the Bible by itself is just a book with papers, but it must go inside of you and come out of you, and it gives life. Mtume alisema jana kwamba Biblia yenyewe ni makaratasi tu, lakini lazima neno liingie ndani yako na ulitoe. You must never be too quick to reveal your full plan before the deal is concluded, because you may disqualify yourself too soon. Kwa hiyo utakiwi kujidhihirisha mpango wako kwa haraka, kwa sababu huo mpango unaweza ukashindwa. All of success attracts jealousy and envy. Mafanikio yote yanavutia wivu. So
Announcing certain things early can cause unnecessary enemies. Kwa hiyo kutangaza baadhi ya vitu mapema kunaweza kukavutia wadui ambao hauna sababu. And you can find yourself wasting your energy on unnecessary battles. Na unaweza kujikuta unaanza kupoteza nguvu zako katika vita ambayo haina sababu. So Esther entered. Kwa Esther kaingia. When she entered, the Bible says in chapter 2 verse 8 and 9. Katika sura ya pili, mbili, tisa, nane na tisa. There is a man who was called Haggai, H-E-G-A-I. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Haggai. In fact, if you are able to put it, I saw you put it, if you are able to put Esther chapter 2, verse 8 and 9, if you are able to. Esther 2, 8 and 9. Chapter 8 and 9. I want you to see there's the name there. Do you see the last sentence? Mikononi mwa, do you see that word? Haggai, H-E-G-A-I. Do you see that? Haggai. Do you see that? Yes. Yeah. So Haggai was responsible for all the girls who were coming to be trained, ambao walikuja kwa ajili ya kufundishwa, to be prepared for the king, kuandaliwa kwa ajili ya mfalme. And amongst them, the king was going to choose, na katikati ya wale wasichana mfalme ndiye angemchagua, who is going to be the queen. Nani atakuwa malkia? Chapter verse 8 and 9 says, and Esther found favor. Mstari wa 8 na wa 9 unasema na Esther akapata kibali. With Haggai. Kwa Haggai. God gave Esther favor. Mungu akampatia Esther kibali. With Haggai. Kwa Haggai. Who is Haggai? Haggai ni nani? Haggai is a man who is responsible to treat and prepare the ladies. Haggai ni mtu ambaye alikuwa anawatunza na kuandaa wale mabinti. So how can this man prepare the ladies? Sasa huyu ndugu anawezaje kuandaa mabinti? He has to be a eunuch. Ilibidi hawe ni eunuch. What is a eunuch? Eunuch ni nini, nani? It's someone who is castrated. Ni mtu aliyetengwa. Someone who is selfless. Ah, mtu aliyehasiwa. Someone who is selfless. Aliyehasiwa ambaye. Someone who is harmless. Mtu ambaye hana madhara. Because he does not prepare you for himself. Kwa sababu hakuandai kwa ajili yake yeye mwenyewe. He prepares you for the king. Anakuandaa kwa ajili ya mfalme. He has no power to harm you. Hana nguvu au uwezo wa kukudhuru. A eunuch cannot be jealous or envious of you. Eunuch hawezi kuwa na wivu dhidi yako. May God give you your own Haggai. Na Mungu akupatie Haggai wako. May God give you someone who will not be jealous of you. Na Mungu akupatie mtu ambaye hatakuonea wivu. Someone who will be selfless. Mtu ambaye hatakuwa binafsi. Someone who will not harm you. Mtu ambaye hatakudhuru. One of the things I'm requesting you to do. Moja kitu ambacho nakuomba ufanye. Is that you open your spirit and open your heart. Ni kwamba ufungue moyo wako na ufungue roho yako. Because you may think I'm talking about Esther. Kwa sababu unaweza kudhania namzungumzia Esther. But I'm prophetically talking about your transformation. Lakini kinabii nazungumzia kufanya kwa kitu kwako. I'm talking about your shifting. Kinabii nakuzungumzia kuhamishwa kwako. It will make sense in a second. Italeta maana baadaye kidogo. Haggai stands before you every Sunday. Haggai anasimama mbele yako kila Jumapili. Haggai gives you the word that takes you forward. Haggai trains you for the king. Haggai does not train you for himself. Haggai can be a man or a woman that comes into your life. But they are not jealous, they are not envious of you. They are not harmful to you. Haggai has nothing to gain from you. Haggai will shape your life. Haggai will rebuke you. Haggai atakukemea. You must be glad when Haggai rebukes you. Lazima utamani Haggai akukemea. Because you are better off rebuked by Haggai before you go in front of the king. Kwa sababu ni bora ukemewe na Haggai kabla ya kwenda mbele ya mfalme. Because the king has no time to rebuke you in front of the king, you just fail or pass. Kwa sababu mbele ya mfalme ni kushindwa ama kufanikiwa kwa sababu hana muda kukemea. Never argue with Haggai when he rebukes you. Usigombane na Haggai anapokukemea. Haggai teaches you how to walk. Haggai anakufundisha jinsi gani ya kutembea. How to talk. Jinsi gani ya kuzungumza. How to pray. Jinsi gani ya kuomba. How to be a better person. Jinsi gani ya kuwa mtu bora. Haggai prepares you. Haggai anakuandaa. Preparation is very important for us. Maandalizi ni muhimu sana kwetu. And preparation must not be replaced or substituted. Na maandalizi hayatakiwi kuwekewa mbadala wake. And preparation
preparation time in your life must always be longer than presentation time. Preparation time must always be longer than presentation time. If preparation time is shorter than what it should be, then your presentation will have no lasting impact. Never jump out of your preparation. Because those around you are just being celebrated, and you feel you are left behind, and you want to jump out of your preparation. I don't know if in Tanzania you have something called popcorns. Do you have it? Yes, we have. Is it popcorns? Yes. Popcorns, I don't know. In South Africa, they come, it's maize coming in a packet, you put them in an oven. And then they start popping, pa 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 pa. You have that? You call it popcorns? Have you noticed that all the corns are poured in at the same time? But all the corns, they don't pop at the same time. What causes a corn to pop is the level of heat that the corn has encountered. And all the corns encounter heat at different times. So the corn that has not popped does not fight with the corn that has popped. If one corn has popped, it opens a room for the other corn to get the heat so that corn can pop. Wait for your time. Don't worry about someone else. If someone is popping before your time, it's good because they are making way for you to can have your heat time so that you can pop. If what I'm saying is good for you, shout aloud, amen. Shout aloud, amen. Jesus was prepared 30 years for a ministry of 3.5 years here on earth. But the ministry of Jesus for 3.5 years has impacted the whole world up to today. You and I are sitting here because Jesus did a ministry for 3.5 years. But for 30 years, he was being prepared. If you appear before your time, you are guaranteed to disappear before your time. If you appear before your time, you are guaranteed to disappear before your time. Esther had to be prepared for the king. The preparation was 12 months to appear only one day before the king. So you need Haggai to prepare you. Haggai is not your friend. A lot of people miss their moment because they want to turn Haggai to be their friend. Your pastor may be how jolly, how charismatic, how friendly, how easy. He's not your friend. Don't make your pastor your friend. You will lose your preparation. Haggai is not your friend. Haggai is your captain. Haggai is your leader. Haggai ni kiongozi wako. Let me tell you the difference between your friends and Haggai. Your friends love you for who you are. Marafiki zako wanakupenda wewe kwa vile ulivyo. But Haggai see what you can become. Lakini Haggai anaona vile ambavyo unaweza kuwa. Your friends love you for who you are. Marafiki zako wanakupenda kwa vile ulivyo. But Haggai will work on your identity. Lakini Haggai atashughulikia utambulisho wako. Your friends are satisfied with where you are. Wafiki zako umetoshelezwa na vile ulivyo sasa hivi. But Haggai will see where you can go. Lakini Haggai anaweza kuona kule unapoweza kwenda. Your friends, they relate
to your past. Haggai will engage you to your future. Even in this Peniel conference, may this conference engage you to your future. Because your past is your past. Your background is in your bag. That's why it's called background. It doesn't belong to your front. Your friends know the orphan Esther. The orphan Esther. But Haggai sees the queen in an orphan. Lakini Haggai anamuona Malkia katika yatima. Your friends will maintain your status quo. Marafiki zako watatunza vile ambavyo unaitwa. But Haggai knows that there's a new kingdom order. Lakini Haggai anajua kwamba kuna utukufu wa ziada, ufalme wa ziada. Your friends will love you for what you are capable of doing. Marafiki zako watakupenda kwa kile ambacho unaweza kufanya. But Haggai will always say you are underperforming. Lakini Haggai mara zote anakuambia kwamba haufanyi kwa ubora. Your friend says this is beyond your abilities. But Haggai says you can do more. Your friend says you can't. Haggai says you can. Your friends, they want to play with you. Haggai wants to train you. Your friends want to play with you. Haggai wants to train you. Your friends want to keep you company. Haggai wants to give you assignment. Your friends celebrate your achievement. Haggai says to you, there's more to be achieved. Your friends are happy when you are all chickens. Haggai will kick you and say, you are not a chicken, you are an eagle. When God has given you Haggai, you ought to be grateful in your life. Inabidi ushukuru katika maisha yako. For Haggai. Kwa ajili ya Haggai. I want to take a pause for a moment. And I want you to stand on your feet. And I want you to clap your hands. I want you to praise God. And I want you to say, thank you, God, for giving me my Haggai. Thank you, God, for my transformation. Thank you, God, for my shifting. Thank you, God, for sending Haggai in my life. To shift me. There are Haggai in this room. I have come to be one of your Haggai. Your pastor is your Haggai. Apostle Lillian is your Haggai. Bishop Olam is your Haggai. We have all come to say to you, you belong to a higher place. You belong to a transformed self. You belong to a better place. You can do more. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Everybody say these words after me. Kila mtu sema maneno haya baada yangu. Say Lord. Sema Bwana. May I not miss my Haggai moment. Nisimkose Haggai wangu. Please be seated. Tafadhali unaweza kuketi. So after much preparation to Esther, kwa baada ya maandalizi ya kutosha kwa Esther, the Bible in chapter 2 verse 17. Biblia katika sura ya pili mstari wa 17. Now because Esther was prepared. Kwa sababu Esther alikuwa ameandaliwa. Was given special treatment. Alikuwa amepewa huduma ya maalum. Esther in 12 months. Esther ndani ya miezi ile 12 was taught how to walk in front of the king. Akawa amefundishwa jinsi gani kutembea mbele ya mfalme. Was taught how to present themselves before the king. Akaambiwa jinsi gani ya kujionyesha mbele ya mfalme. We sing a song, we say we bow before your throne. Tunaimba nyimbo kwamba tunasujudu mbele ya Esther was taught how to bow before the throne. Esther akawa amefundishwa jinsi gani ya kusujudu.
Many Christians don't know how to bow before God. Wakristo wengi hawajui sana kusujudu mbele za Mungu. Many Christians don't know how to bow before the throne. Wakristo wengi hawajui sana kusujudu. Esther was taught how to do all of that. Esther alifundishwa jinsi gani kufanya hayo yote. Esther was taught how to communicate with the king. Esther alifundishwa jinsi gani kuwasiliana na mfalme. Esther was taught how to behave around the king. Alifundishwa jinsi gani ya kuenenda mbele za mfalme. Esther was taught character. Esther alifundishwa tabia. Esther was taught integrity. Akafundishwa uadilifu. Esther was taught ethics. Akafundishwa tabia njema. Esther was taught morality. Akafundishwa pia tabia njema. You cannot be immoral and expect great transformation. Hauwezi kuwa na tabia mbaya afu ukatarajia kutengenezwa kukuu au kuhamishwa mkuu. You cannot expect great transformation and have no character. Hauwezi kuwa na tabia mbaya afu ukatarajia kuhamishwa kukuu. Gifts and skills and talents only open doors. Vipawa na hivyo vingine vyote vinafungua tu milango. Gifts and skills and talents don't keep you inside. Lakini vipawa havikuweki ndani. It is character and integrity and morals and ethics that keeps you inside. Ni tabia njema ambayo inakufanya udumu na ukae ndani. You can have great gift and be stinking. Unaweza ukawa na kipawa ama kipaji kizuri lakini unanuka. In your character. Unanuka katika tabia yako. You will be quickly chased out. Utafukuzwa. Because character is more critical than the skill. Kwa sababu tabia ni muhimu zaidi ya ule ujuzi. After the skill, after the gift, after the talent, you must develop character, morals, you must develop etiquette, you must develop ethics, you must develop integrity. Baada ya vipawa na vipaji lazima pia uzalishe tabia njema. Now Esther was prepared in chapter 2 verse 17. Katika sura ya pili mstari wa 17. The day for Esther to be presented before the king came. Siku ya Esther kuonekana mbele ya mfalme ikaja. And Esther's day came and Esther was brought before the king. Na Esther akapelekwa mbele ya mfalme. When Esther showed up before the king. Esther alipotokea mbele ya mfalme. In Esther chapter 2 verse 17. Katika Esther 2:17. The Bible says Esther found grace and favor. Biblia inasema Esther akapata neema na kibali. She first found favor. Kwanza akapata kibali. She first had an uncle, a Mordecai. Kwanza alikuwa na mjomba Mordecai. Who pushed her? Ambaye alimsukuma. She came to Haggai. Akaenda kwa Haggai. She found favor. Akapata kibali. When she was presented before the king. Alipopelekwa mbele ya mfalme. She found grace. Akapata neema. And favor. Na kibali. Why do you need both grace? Why do you need both grace and favor? Kwa nini unahitaji vyote neema na kibali? Because grace and favor will push you further than your equals. Kwa sababu neema na kibali kitakusukuma mbali zaidi ya jamaa zako. Grace and favor will push you beyond your skills and gifts and intellect. Neema na kibali itakupeleka mbali zaidi ya vipawa vyako ulivyokuwa navyo. Grace and favor will give you things that other people will look at you and say you don't qualify or you don't deserve. Neema na kibali itakupatia vitu ambavyo watu wengine wakiangalia wanasema kwamba wewe haustahili. Grace and favor will bring you before kings. Neema na kibali itakupeleka mbele ya wafalme. When grace and favor converge in your life. Neema na kibali inapoingia katika maisha yako. You can become anything. Unaweza ukawa chochote. Grace and favor are two powerful forces on earth. Neema na kibali ni nguvu za nguvu kabisa katika maisha yako. If those two forces enter your life. Na hizo nguvu mbili zikiingia kwenye maisha yako. Everything changes about you. Kila kitu kinabadilika juu yako. May I pause for a second? Wacha nisimame kwa muda. And ask you to stand on your feet. Na nikuombe usimame. As I declare in your life. Ninapokwenda kutangaza katika maisha yako. In this conference. Katika kongamano hili. In this transformation. Katika kongamano hili la kuhamishwa. May you find grace. Na upate neema. And favor. Na kibali. To move you, to transform you, to shape you, to rearrange you, to remodel you, to refuel you, to remake you, to take you further. Grace and favor be upon your life. Grace and favor be upon your life. When you leave here, you can never be the same. Because grace and favor are in this house, in this conference. We declare grace and favor. Shout grace. Shout favor.
I said, shout, shout grace. Shout favor. They are my portion. Shout, I receive grace. Shout, I receive favor. To go higher. Shout, I receive grace. Shout, I receive favor. To go forward. Shout, I receive grace. I receive favor. To be transformed. Shout, I receive grace. I receive favor. To be a better person. Shout, I receive grace. I receive favor to move to a higher dimension. When I go back home, I am no longer the same person. From Tuesday, there was grace poured. Grace was poured. Favor was poured. Wednesday, grace was poured on your life. Favor was poured on your life. Thursday, grace was poured on your life. Favor was poured on your life. Friday, grace was poured on your life. Favor was poured on your life. Saturday, grace is poured on your life. Favor is poured on your life. There is no way you can remain the same. It is impossible. It is impossible for you to remain the same. Shout, Father. Shout, Father, I receive your grace. I receive your favor to transform my life. Everybody do like this. Everybody do like this. My life is turning around. Say, my life is turning around. My life is turning around. Because grace and favor has found me. My life is turning around. Because grace and favor has found me. If you believe it, make a crazy noise to the Lord. Grace is what you need. Neema ndicho ambacho unahitaji. Beyond your education, grace is what you need. Baada ya elimu yako, juu ya elimu yako unahitaji neema. Beyond your skill, favor is what you need. Baada ya ujuzi wako unahitaji neema. Everybody raise your right hand. Kila mtu inua mkono wako wa kulia. And shout, favor is my name. Nasema kibali ni jina langu. Shout, I will never be denied. Sema sitakataliwa. Shout, I will never be opposed. Sema sitapingwa. Shout whatever stands on my way. Catch the fire today. Kipate moto leo. Catch the fire today. Kiungue leo. Catch the fire today. Kiungue leo. Catch the fire today. Kiungue leo. Whatever is standing in front of me. Whatever is blocking me. Catch the fire today. Kiungue leo. Catch the fire today. Kiungue leo. Catch the fire of God. Kiungue leo. Catch the fire of God. Kiungue moto wa Mungu leo. Catch the fire of God. Kipate moto wa Mungu leo. Grace and favor, they belong to me. I'm favored by God. I'm favored by God. I'm favored by God. Come on, give God a praise. Come on, open your mouth and give God a praise. Come on, open your mouth and give God a praise. Sit up. I'm left with a few minutes. So the Bible says, Esther found grace and favor. Which then means she was beautiful. But also Queen Vashti was beautiful. Whatever level you've attained in life, kiwango chochote ambacho umefika kwenye maisha yako, there's always someone better than you. Kuna mtu ambaye pia ni bora zaidi yako. So you can't just depend on beauty. Kwa hiyo hutaki kutegemea tu urembo. Esther can't just depend on her charisma. Esther hayuwezi kutegemea tu vile alivyo. Even at your workplace, hata mahali pako pa kazi,
There may be people who are better than you. Kuna watu ambao sengine ni bora kukuzidi. So you can't depend on your qualifications. Huwezi kutegemea vile vyeti vyako tu. They are good, but they can't just be what you depend upon. Ni wazuri lakini hawezi kuwa kwa kile ambacho unakitegemea. You can't just depend on your experience. Huwezi kutegemea tu uzoefu wako. You need something bigger. Unahitaji kitu kikubwa zaidi. Something they don't have. Kitu ambacho wao hawana. And today is given to you. Na leo umepatiwa. From Tuesday. Kutoka kuanzia Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and tomorrow, Jumamosi, it has been given to you. Umepatiwa. Receive favor. Pokea. Receive pokea grace. Neema. Open your two hands and receive favor. Sema pokea receive grace. Pokea neema. Shout, I receive sema grace. Pokea neema. I receive favor. Sema napokea kibali. And then embrace yourself like this. Alafu jikumbatie mwenyewe namna hii. And say grace and favor. Sema neema na kibali. Belong to me. Vinamilikiwa na mimi. I always tell people at home. Mara zote naambia watu kule nyumbani. That my condition at home where I was born. Kwamba hali yangu ya kule nilipozaliwa. Does not qualify me to be standing here. Hainisalishi mimi kusimama hapa. Because I was born without a father, I don't know him. Kwa sababu nilizaliwa baba ambaye simjui. My mother was raped. Mama yangu alibakwa. My product of rape. Kwa mimi ni uzao wa kutoka kwa mama yangu kubakwa. Raised by my grandmother. Nikalelewa na bibi yangu. We were raised poor. Kwa tulilelewa maskini kabisa. There's too much dysfunctionality in my family. Kwa katika familia yangu hakueleweki. All kinds of things are happening in my family. Mambo yote yanatokea kwenye familia yangu. Alcohol is destroying the family. Ulevi unaharibu familia. Having children everywhere is destroying family. Kuwa na watoto kila mahali kunaharibu familia yangu. But in the midst of that. Lakini katikati ya hayo. When I was born. Nilipozaliwa. When I showed up in my family. Nilipotokea kwenye familia yangu. Grace and favor was released in my life. Neema na kibali iliachiliwa kwenye maisha yangu. I'm not standing here because I'm the better. Sisimami hapa kwa sababu mimi ni bora. I'm standing here because grace and favor found me and God made me better. Na simama hapa kwa sababu neema na kibali nilikutana mimi na Mungu akanifanya niwe bora. When grace and favor finds you. Neema na kibali inapokupata. You can do the impossible. Unaweza kufanya yasiyowezekana. You can do the unthinkable. Unaweza kufanya asiyofikirika. Oh, apostle, let me prophesy just this one line. Watanitoa unabii mara moja hii. Whatever never happened in your family. Chochote ambacho hakijawahi kutokea kwenye familia yako. Whatever was difficult to be achieved in your family. Chochote ambacho hakijawahi kufanikiwa kwenye familia yako. May you be the first one to achieve. Na wewe wa kwanza kukitimiza. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Whatever could not be done in your family. Chochote ambacho hakiweza kufanyika kwenye familia yako. May you be the first one. Na wewe wa kwanza. After this conference. Baada ya kongamano hili. You have been assigned. Umepewa jukumu. You have been commissioned. Umepewa jukumu. To be the first one. Ya kuwa wa kwanza. In your family. Katika familia yako. To achieve. Kufanikisha. Big things. Mambo makubwa. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Everybody. Yote yoyote. Shout yes. Sema yes. Sit down for a second. Yes. So Mordecai. Kwa hiyo Mordecai was sitting at the gate. Alikuwa amesimama kwenye malango. And two of the king's eunuchs. Na wawili wa watumishi wa mfalme. The security guys of the king. Wale walinzi wa mfalme. They had planned to kill the king. Walikuwa wamepanga kumuua mfalme. Mordecai heard about it. Mordecai akaisikia hiyo. Mordecai reported it in the king's office. Mordecai akaipeleka kwenye ofisi ya mfalme. And then they recorded it in the book of Chronicles. Na wakaiandika kwenye kitabu cha Nyakati. And it was just put there. Na ikawa imewekwa pale. Because everything gets recorded. Kwa sababu kila kitu kinaandikwa. In the book of Chronicles. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. And when they investigated it. Na walipoichunguza.
They found that it was true. These two people wanted to kill the king. So they were taken and they were hanged. And that was the end of it. Now, there was a man called Haman, H-A-M-A-N. In my next teaching, I'm gonna show you who Haman is. And I'm going to show you who Haman is in your life. You're going to discover your Haman. So there was a man called Haman. The king promoted Haman. And Haman was now second in charge from the king. And Haman was excited about the promotion. And as Haman was going home, when he coming from the king, he passes by the gate. Akapita kwenye malango. Because he's now promoted. Kwa sababu sasa amepewa cheo. A very arrogant man. Kwamba ni mtu mwenye kujivuna sana. A man who was full of pride. Mtu ambaye alikuwa na majivuno yote. A man who did not see other people. Mtu ambaye alikuwa hawezi kuona watu wengine. When he passes through the gate. Alipopita kwenye malango. The law requires. Sheria ilikuwa inamtaja mtaka. Everybody. Kwamba kila mtu. Must bow. Lazima asujudu. Before Haman. Mbele ya Haman. So he comes out. Kwa anatoka. Everybody. Kila mtu. Bows before Haman. Anasujudu mbele ya Haman. Except Mordecai. Kasoro tu Mordecai. They ask Mordecai. Wakamuliza Mordecai. Why are you not bowing before? Kwa nini usujudu mbele ya Haman? In the Bible it says, Mordecai said, because I'm a Jew. Biblia inasema Mordecai akasema kwa sababu yeye ni Myahudi. Mimi ni Myahudi. But the interpretation is this. Lakini tafsiri ni hii. He didn't bow. Hakusujudu. Because he's a child of God. Kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. And as a child of God. Na mwana wa Mungu. We don't bow for just everything. Hatusujudu kwa mtu yoyote tu. We don't bow for any other god. Hatusujudu kwa Mungu mwingine yoyote. We only bow before Jehovah. Tunasujudu mbele ya Jehovah tu. We only bow before Yahweh. Tunasujudu mbele ya Yahweh tu. We don't serve all kinds of things. Hatuwatumikii mambo miungu mingine yoyote. So Mordecai did not bow. Kwa Mordecai hakusujudu. But what makes Mordecai not to bow? Lakini nini kifanya Mordecai asisujudu? Is that he knew who he was. Kwa sababu alijua yeye ni nani. He had integrity. Alikuwa na uadilifu. He had character. Alikuwa na tabia. Because when you have integrity. Kwa sababu unapokuwa na uadilifu. And they put you in a deal. Na wanakuweka katika mpango. Where you have to do some backdoor. Wakati unataka kufanya ujanja ujanja. And you have to do some bribing. Na inabidi ufanye utoe rushwa. Your integrity will kick in. Ule uadilifu wako utatoka. And you will say no, I can't touch this. Na utasema hapana hii siwezi kuishika. If you want to go higher, kama unataka kwenda juu, make sure, hakikisha, you don't just bow for everything. Usujudi kwa kila kitu. And I'm going to show you at the end. Na nitakuonesha mwisho. One of the things a child of God must no more do. Moja ya vitu ambavyo mwana wa Mungu lazima ufanye is to bow at certain altars. Ni kusujudu kwenye madhabahu ambao utaki kufanya ni kusujudu kwenye madhabahu fulani fulani. There are altars you must never bow before. Kuna madhabahu ambazo hutakiwi kusujudu mbele yake. Including hata altars pamoja na madhabahu ya that were established ambao imetengenezwa at home nyumbani in your family kwa kwenye familia yako. Including pamoja na if they are against God. Kama wako kinyume na Mungu. If they are against your Christianity. Kama wako kinyume na Ukristo wako. You don't bow before them. Usisujudu mbele ya madhabahu. One of the things I did in my family. Moja ya vitu ambavyo nilifanya kwa familia yangu. Is that in my family they had altars. Kwenye familia yangu kuna madhabahu. When I bought my first house. Niliponunua nyumba yangu ya kwanza. I got married very young. I was 22. We were 22 when we got married. Nilioa nilipokuwa na miaka 22, nilikuwa mdogo. I bought my house. Niliponunua nyumba yangu. I asked my family. Nikawaambia familia yangu. I said to them. Nikawaambia. This house. Hii nyumba. This one. Hii hapa. Belongs to me. Inamilikiwa na mimi.
and my wife. Na mke wangu. That's why you must have land. Na maana bidi uwe na ardhi. That's why you must have ownership. Na maana uwe na umiliki. So that you can dictate. Ili kwamba uweze kutamka. How you going to worship God in this part? Ili kwamba uweze kujua jinsi gani utamwabudu Mungu katika hapo mahali. I said in this house. Nikamwambia katika nyumba hii. We will only worship. Tutamwabudu tu. God Jehovah. Mungu Jehovah. We will serve no foreign gods. Hatutamtumikia Mungu mgeni. We will serve no foreign god. Hatutamtumikia Mungu mgeni. So Mordecai refused. Kwa Mordecai akakataa. As I close. Ninapohitimisha. The Bible says. Biblia inasema. Haman was angry. Haman akawa amekasirika. That Mordecai did not bow. Kama Mordecai hakusujudu. One moment he was excited, he was promoted. Muda wakati fulani alikuwa anashangilia kwamba amepewa cheo. When he saw Mordecai not bowing, he was angry. Lakini akamwona Mordecai hajasujudu akakasirika. So he went home. Kwa akaenda nyumbani. I'm done. Hapana imetosha. He went home. Akaenda nyumbani. Called his friends. Akaita marafiki zake. And his wife. Na mke wake. Told them. Akawaambia. I'm being promoted. Kwamba nimepewa cheo. Told them. Akawaambia. But one thing makes me angry. Lakini kitu kimoja ambacho kimenikasirisha. There is a Mordecai there. Kuna Mordecai kule. Who does not bow to me. Ambaye anisujudu. The friends. Marafiki. And the wife. Na mke wake. Suggested. Wakamwambia. To Haman. Kwa Haman. Create two long poles. Kwamba akamwambia kwamba tengeneza minara miwili mikubwa. Go and suggest to the king. Kamwambia mfalme. That Mordecai. Kwamba Mordecai. Must be hanged. Lazima akaninginizwe kanyongwe. On those poles. Katika hiyo minara. Haman. Haman. Thought. Akasema. That was good. Kwamba hiyo ni jambo jema. Said that's a good plan. Akasema huo ni mpango mzuri. Told his friend. Akamwambia marafiki zake. Let's make the poles. Tengenezeni hiyo minara. They make the poles. Wakatengeneza hiyo minara. It was at night. Ilikuwa ni usiku. In the morning. Asubuhi. He was going to go. Akaenda. And tell the king. Na kumwambia mfalme. Can we hang Mordecai? Yeye tunaweza kumniniza pale Mordecai. He does not want to bow. Kwa sababu hataki kusujudu. This was at night. Hii ilikuwa ni usiku. When they were preparing the gallows, the poles. Walipokuwa wanatengeneza hiyo minara. Please, everybody say at night. Kila mtu sema usiku. Please shout at night. Sema usiku. Whilst Haman. Kwa nini Haman? And his friends. Na marafiki zake. And his wife. Na mke wake. Are agreeing, wanakubaliana, are planning, wanapanga, are conniving, wanapanga, to kill Mordecai. Kwenda kumuua Mordecai. Where I asked us to read, nilipoambia tusome, is Esther chapter 6. Esther 6. Do you remember? Unakumbuka? Verse 1. Mstari wa kwanza. Do you remember? Unakumbuka? The Bible says, Biblia inasema, that night, huo usiku, the king, mfalme, could not sleep. Hakuweza kulala. The Bible does not say, Biblia haisemi, at night, usiku, the king, mfalme. Well, you are saying the same thing. The Bible does not say, at night. Biblia haisemi usiku. The Bible says, that night. Biblia inasema usiku huo. Yeah. It says, usiku huo. Huo. Yes. It doesn't say, usiku. Usiku. It says usiku. Whoa. Okay. Now, the Bible should easily say. Biblia ingeweza kusema at night. Usiku. The king did not sleep. Mfalme hakuweza kulala. But the Bible does not say at night. Lakini Biblia haisemi hii usiku. The Bible says that night. Biblia inasema usiku huo. When the Bible says that. Biblia inaposema huo. It's telling us that it's a particular night. Inatuambia kwamba ni usiku fulani maalum. Which particular night? Usiku gani maalumu ambao ulikuwa ni huo? It is the same night. Ilikuwa ni usiku huo huo. Haman. Haman and his friends. Na marafiki zake. Were planning. Walikuwa wanapanga. To destroy. Kumharibu. Mordecai. Mordecai. At home. Nyumbani kwao. They put up the poles. Wakatengeneza ile minara. To hang Mordecai. Ili waweze kumnyonga Mordecai. In the morning. Asubuhi. He was going to tell the king. Alikuwa anataka kumwambia mfalme. Let's hang Mordecai. Kwamba wacha tumninginize Mordecai. The Bible says. Biblia inasema. That same night. Usiku huo. The king. Mfalme. Could not sleep. Hakuweza kulala. That same night. Usiku huo. Where they were planning for Mordecai. Walipokuwa wanapanga kwa ajili ya Mordecai. That same night. Usiku huo. The king.
mfalme could not sleep. Hakuweza kulala. And when he could not sleep, baba sikulala, he said, akasema, bring me a book. Leteni kitabu. Of the Chronicles. Cha mambo ya nyakati. They brought a book. Wakamletea kitabu. He said, read it. Akasema kisome. They found a place. Wakaona mahali. Where it said. Ambo inasema. Mordecai. Mordecai. Some time ago. Kuna wakati fulani. He found a plot. Alipata taarifa. Where Bethan and Teresh. Kwamba Teresh na yule mtumishi mwingine. Wanted to kill the king. Walitaka kumuua mfalme. And it was reported. Na akaenda kuitolea taarifa. And it was recorded. Na ikaandikwa. And the king said. Na mfalme akasema. What did we do? Tulifanya nini? To honor that man. Kumheshimu mtu yule. And they said, na wakasema, we did nothing. Hatukufanya kitu. I have come to say to you. Nimekuja kuambia. As you are being transformed. Unapokwenda kugeuzwa. While Mordecai was sitting in the gate. Mordecai mwanzoni alisimama pale getini. There was something written about him in the book. Kulikuwa kuna kitu kimeandikwa juu yake kwenye kitabu. But the book was closed. Lakini kitabu kilifungwa. Somebody needed to open the book. Kuna mtu ambaye alihitaji kufungua hicho kitabu. And find the place where it talks about Mordecai. Na kupata mahali ambapo kunamzungumzia Mordecai. I have come to submit to you. Nimekuja kukuambia. All of our lives. Maisha yetu yote is in the book. Yameyeka kwenye kitabu. And the pages of our lives. Na my are written in the book. Zimeandikwa kwenye hicho kitabu. The problem is. Matatizo ni kwamba. For many of us. Kwa watu wengi wetu. The book is closed. Kitabu kimefungwa. You are struggling. Unagangana. But in the book. Lakini ndani ya kitabu. That is your breakthrough. Kuna mpenyo wako. But the problem. Tatizo. Is that the book. Ni kwamba kitabu. Is closed. Kimefungwa. So that night. Kwa hiyo usiku huo. God. Mungu. Troubled the king. Akamsumbua mfalme. In this conference. Katika kongamano hili. Grace and favor. Will trouble the king. That the king will ask for the book. And in the book is written about your life. Whatever is written about your life that has to do with your transformation, with your breakthrough, in this conference on Friday, Saturday, we started on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, we declare, let the book about your life now, in the name of Jesus, be open. Let the book about your breakthrough in your life, in the name of Jesus, in this conference, be open. Let a new chapter in your life, in the book, be open. In the name of Jesus, everybody rise on your feet. Everybody rise on your feet. Whatever is written in the book about you that talks about your breakthrough, your health, your success, your promotion, your greatness, your going forward, whatever is written in the book today, no more, the book will never be closed again. The book kitabu today leo is being opened. Kimefunguliwa. And when the book is open, na kitabu napokuwa kimefunguliwa, mysteries siri about your life, juu ya maisha yako, are being revealed. Zimefunguliwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mysteries mafumbo about your life, juu ya maisha yako, are being revealed. Yamefunuliwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Another thing. Jambo jingine, when the book is open, kitabu kinapokuwa kimefunguliwa, the page kurasa that talks about ambayo inazungumzia your transformation kugeuzwa kwako, and more about your shifting, na zaidi ya kuhamishwa kwako, that page hiyo kurasa will never be missed, haitakosekana, will never be teared off, haitachanwa,
will never be missing in your book. So God said, in this conference, you have been transformed. In this conference, you have been shifted. Everybody shout, there is. Shout, there is. Sema kuna. Shout, there is. Sema kuna. Shout, there is. Sema kuna. A shifting uhamisho that's taking place ambona chukua nafasi in my life. Katika maisha yangu. From Tuesday, kuanzia Jumanne, I started. Nimeanza. Sema, my sema, journey sema. Safari yangu of shifting. Ya kuhamishwa. I am being shifted. Nimehamishwa. From one place to another. I have been shifted from one level to another. On Tuesday, I started here, and that was a shift. On Wednesday, I went up here, and that was a shift. On Thursday, I went up here, and that was a shift. On Friday, I went up here, and that was a shift. On Saturday, I am up here, hapa, and there is a shifting. Na hapa I am no more. Siko tena kule, down there. Pale chini, I have shifted. Nimehamishwa. I have shifted. Nimehamishwa. I have shifted. Nimehamishwa. I have shifted. Nimehamishwa. There is a shifting. Kuna uhamisho in your life. Katika maisha yako. There is a shifting. Kuna uhamisho in your life. Katika maisha yako. Any devil, Shetani yoyote, any demon, pepo lolote, that was responsible ambali kwenda kusi for closing your book. Kwa ajili ya kufunga kitabu chako. Today, leo, let that demon, hilo pepo, catch a fire. Na lipate moto. Catch a fire. Liungue moto. Catch a fire. Liungue moto. Catch a fire. Liungue moto. Any devil, Shetani yoyote, that was responsible ambali kwa na usika for tearing the pages ya kuchana na karatasi my life ya maisha yangu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, restore my pages. Rejesha karatasi yangu. Every devil, kila pepo, catch the fire. Ipate moto. In this conference, katika kongamano hili. Everybody shout fire. Kila mtu sema moto. Shout fire. Sema moto. Fire for your devil. Shout Ma. Fire. Moto. Fire for every demon. Shout fire. Sema moto. Fire for everything that closed your book. Shout fire. Sema moto. Fire for everything that stood on your way. Shout fire. Sema moto. Shakata katuka la kataya. Shikazuka la makataka. Rikudaska lika yokata. Shout fire. Sema moto. Fire! Moto! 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 Shakatatatala! Fire! Moto! Shakatalakata! Moto! Fire! Moto! Shikuzakatala! Yes! Fire! Moto! Every pastor, kila mchungaji, in this house, katika nyumba hii, every demon, kila pepo, every devil, kila shetani, that was slowing you down, ambaye alikuwa anakuchelewesha, in this conference, katika kongamano hili, let that demon, wacha hilo pepo, let that devil, wacha huo shetani, catch a fire, apate moto. Catch the fire of aungue moto wa Mungu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Let me have the drummer, just the drummer. Or maybe the drummer and the bass player. Just the two of you. Just the two of you. Can I have them run quickly? Can you run? Do you know how to run? Can you run? Where's the drum? Can you run, please? Can you run? Run. No, don't go up. Come to the stage. He's coming. He's going up. He's got 26. What kind of a drummer does not stay with his sticks? The stick stays with the drummer wherever the drummer is. Apostle, Mtume, thank you, Asante, for declaring, kwa kutangaza, transformation, kwa
and shifting. Na kuhamishwa. There is a shift. Na kuna uhamisho. In this house. Katika nyumba hii. Apostle. Mtume. You cannot. Hauwezi. Do all the plans. Kufanya mipango yote. All the preparations. Maandalizi yote. All the finances. Uchumi mpesa zote. All the hard work. Kazi yote kubwa. Bring everybody. Kuwaleta watu wote. Bring Bishop Ola. Kuwaleta Mtume Ola. Bring me. Kuleta mimi. And all of us are here. Alafu watu wote tuko hapa. And nothing happened. Na kitu kisokee. And we are carrying different graces. Wakati tunabeba neema tofauti tofauti. Haiwezekani. There's a shifting in this. Kuna uhamisho ndani ya nyumba hii. There's a shifting in this. Kuna uhamisho ndani ya nyumba hii. So, kwa hiyo, demons, mapepo, are afraid, yanaogopa, of the fire, moto. Devils, mashetani, are afraid, yanaogopa, of the fire, moto. Your book, kitabu chako, has been opened, kimefunguliwa. How? How are you going to know that your book is open? Utajuaje kitabu chako kimefunguliwa? There's going to be news coming to you. Kutakuwa na taarifa zinakuja kwako. No. There's going to be good news coming. Kutakuwa na taarifa njema zinakuja kwako. Some of you. Baadhi yenu. When you go back to work, utakapokwenda kazini, good news is waiting for you. Taarifa njema zinawasubiri. Some of you, baadhi yenu, that application, yale maombi, has taken too long. Yamechukua muda mrefu. What you don't know, lakini haujui, it was long approved. Ilikuwa imeshakubaliwa. But the book, lakini kitabu, was closed. Kilikuwa kimefungwa. And the approval, na ule, was sitting under the desk. Kukubalika kulikuwa kumekaa chini ya meza ya kiongozi, of the manager, ya manager, of the ambassador, ya balozi, of the director, ya mkurugenzi. As I speak now, ninapozungumza hivi sasa, kitabu is open. Kimefunguliwa. The application, maombi, is being pulled. Yanatolewa. It's been put on top. Yanawekwa juu. When you leave this conference, unapoondoka kongamano hili, good news. Taarifa njema. After good news. Na baada ya taarifa njema. After good news. Baada ya taarifa nyingine njema. Testimony. Shuhuda. After testimony. Baada ya shuhuda. After testimony. Baada ya shuhuda. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. So as I sit down, kwenda kwenda kukaa chini, I want all of us. Nataka watu wote. Every devil. Kila shetani. Every demon. Kila pepo that was responsible ambaye alikuwa linahusika is afraid of the fire. Linaogopa moto. So, kwa hiyo, this is what we're going to do. Hichi ndio ambacho tunakufanya. And I want you to go at the top of your voice. Na nataka uende juu ya sauti yako. This is war. Hii ni vita. This is war. Hii ni vita. We're not playing here. Hatuchezi hapa. We're not joking here. Hatufanyi mchezo hapa. This is war. Hii ni vita. This is war. Hii ni vita. You're going to do it at the top of your voice. Unabidi uifanye juu ya sauti yako. Please don't worry about those who are walking. Look at me. Usiwajali hao ambao wanatembea. You're going to shout at the top of your voice. Utaenda kupiga kelele juu ya sauti yako. We're going to shout fire. Tutaenda kusema moto 7 times. Mara 7. As we shout fire, tukapiga tukasema moto, stuff will be happening in your body. Stuff will be happening in your body. Vitu vitakuwa vinaendelea kwenye mwili wako. Stuff will be happening in your spirit. Vitu vitakuwa vinatokea kwenye roho yako. Now, 2 weeks ago, Bishop, wiki mbili zilizopita, askofu, we prayed for a young man. Tulimwombea kijana mmoja. No, we didn't pray. Hatukuomba. We shouted fire. Tulipiga kelele tukasema moto. And he was slain down. Na akaanguka chini. Almost to a point of breaking his back and affecting his head. Ilikuwa ni karibia avunje mgongo wake. He was taken to hospital. Akapelekwa hospitali. At the hospital, na hospitali, they said he only had spasms. He only had spasms. Wakasema ampata tu mshtuko. Yes. But he is okay. Lakini yuko sawa. So they took him to a physio and gave him something that to ease his nerves. Kwa akampa mazoezi ya kimwili ambayo yakirahisisha uponyaji wake.
And when he went home, na alipoenda nyumbani, a witch doctor, mganga wa kienyeji, came to his mother, akaenda kwa mama yake, and said to his mother, na akamwambia mama yake, I'm sorry, samahani, because kwa sababu your sister, dada yako, came to me, alikuja kwangu, asking for No, which doctors don't give medication? What do they give? Juju. Yes. What's that? Mchawi. Yeah. Ask for Mchawi. Ah, Juju. Juju. Juju, yes. Yeah, ask for Juju. Yeah. And the witch doctor said, na yule mganga akasema, to the mother of the young man, kwa mama said, yule kijana, said, your sister, akasema dada yako, told me, aliniambia mimi, that there are some people who are troubling her at work, kwamba kuna watu walikuwa wanamsumbua kazini, so she wants to deal with them, kwa alikuwa anataka kuwashughulikia. And the witch doctor said, I'm sorry, because your sister did not tell me, na akasema samahani kwa sababu dada yako kuniambia, that actually, kwamba hasa, she wanted to use this at home in the family. Alitaka kutumia huu uchawi nyumbani kwake kwenye familia yake. And she wanted to destroy this young man and kill this young man. Na alitaka kumuua huyu kijana. So the witch doctor said, how I got to know? Kwa mganga akasema nimejuaje sasa? On Sunday, Jumapili, when we were shouting fire, tulipokuwa tukipiga kelele moto, the altar of the witch doctor, madhabahu ya yule mganga wa kienyeji, caught real fire, ikapata moto wa ukweli. Wait. So that witch doctor, kwa hiyo yule mganga, understands it this way, akaelewa namna hii, that another stronger witch, kwamba kuna mganga mwingine mwenye nguvu zaidi, is bewitching him, anamchawia yeye sasa. So this witch doctor went to a much stronger witch doctor, kwa hiyo huyu mganga akaenda kwa mganga mwingine mwenye nguvu zaidi, and say to him, na akamwambia, my altar, madhabahu yangu, caught the fire, imepata moto. Who is bewitching me? Nani ananichawia? The witch doctor, the strong witch doctor said, yule mganga mwenye nguvu zaidi akasema, nobody is bewitching you. Hakuna ambaye anakuroga. You gave Juju to someone. Kwamba wewe umempa Juju mtu fulani. But she used that Juju in the family. Lakini alitumia hiyo Juju kwenye familia. She lied to you saying she's going to use that one. Alikudanganya kwamba anataka kutumia sehemu nyingine. And the witch doctor said, na yule mganga akasema, so, kwa hiyo, on Sunday, Jumapili, there is a strong man of God, kwamba Jumapili kuna mtumishi wa Mungu mwenye nguvu, who sent fire, ambaye alituma moto, into your altar, katika madhabahu yako. I didn't know, sikujua, that witches, kwamba waganga, know that we are stronger, wanajua sisi tuna nguvu zaidi. I didn't know, sikujua. They confirmed to me, wakanithibitishia mimi, that we are stronger, kwamba sisi tuna nguvu. So the strong witch doctor said, kwa hiyo mganga mwenye nguvu akasema, against this one, dhidi ya huyu, there's nothing you can do, hakuna unachoweza kufanya. There's no witch that can help you, hakuna uchawi ambao unaweza kukusaidia. So living waters, kwa hiyo living waters, Peniel, we are about to send fire, tunaenda kutuma moto. We are about to send fire, tunakwenda kutuma moto. We have not come to joke here. Hatuja kufanya mchezo hapa. We have not come to play here. Hatuja kufanya mchezo hapa. This is Peniel conference. This is transformation and shifting. Hii ni kuhamishwa na kujengwa. We are about to send fire. Tunakwenda kutuma moto. When we send fire, tunapokwenda kutuma moto, do it with all your might. Fanya kwa uwezo wako wote. Do it with all your strength. Fanya kwa nguvu zako zote. We're going to do it 7 times. Tunafanya mara saba. Are you ready? Uko tayari? Are you ready? Uko tayari? Are you ready? Uko tayari? Shout these words in the name of Jesus. Sema katika jina la Yesu. Whatever, chochote, is standing, ambacho kinasimama, in my way, katika njia yangu. Whatever, chochote, has been blocking, ambacho kimezuia, my way, njia yangu. Whatever, chochote, was responsible, ambacho kinahusika, for closing my book, cha kufunga kitabu changu. Whatever, chochote, was coming against me, ambacho kika kinakuja dhidi yangu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in
the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Right now. Sasa hivi. I send the fire. Natuma moto. Catch the fire, say fire. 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 Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire.